weni Bwana wa maisha yangu, tena ni Mungu wa wokovu wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Mary Nyokonyo wa River of Life Christian Fellowship International. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kanisa letu ambalo linapatikana mtaa wa Huruma, katikati ya Huruma na Madhare. Stage inaitwa number 10. Karibu siku ya Jumapili, tuko na ibada maalum ambao utapokea baraka zako, hautaondoka vile ulivyoingia. Ibada zetu tunaanza saa 2 na nusu asubuhi intercessory, kisha baadaye tuko na mafunzo, tuko na uimbaji na tuko na mahubiri. Huo tunamaliza ibada yetu mapema kabisa saa 6:30. So hata kama uko na shughuli za kuenda, bado utaenda, na kukaribisha sana. Na pia tuko live, unaweza tutizama live kama haujajaliwa kufika ama kuondoka kwenda kanisani. Popote mahali ambapo unashiriki, unaweza kutuangalia kupitia mitandao ya kijamii. Facebook unabonyeza tu Mary Nyokonyo official, pia YouTube ni Mary Nyokonyo official, na Mungu ataweza kubariki.